Kwanza ni kusema asanti kwa rais kwa sababu ya ile decision alifanya ya kusikiza wananchi. Na hiyo decision ni the same decision mimi nilifanya ya kusikiza wananchi. Na tumesema serikali ya kwenda mbele ni serikali ambayo inahitaji wale watu wanafanyia watu kazi. Tunataka serikali ambayo aionyeshi wananchi madharau after wamepewa nafasi. Kama wewe umepewa nafasi kama waziri, ujue ya kwamba umepewa nafasi, agenda ile tuliweka kwa manifesto ya rais iweze kukua achieved na iweze kuwa ni yenyewe pekee inaongelelewa katika mawaziri na katika maneno ambayo mawaziri wanaongea. Na nimeona pia kuna mabadiliko ambayo inakuja. Wale mawaziri ambao walifanya njia na maneno ya serikali isiongelelewe, tunaongea maneno ya nguo zao, tunaongea maneno ya masaa zao, au wawekwe kando kwa sababu tunataka serikali ambayo inajua ile kitu ambayo inataka kufanya. Saa hizi hatutaki kujua mtu ni wa kabila gani. Hatutaki kujua mtu ni mtu light skin ama dark skin. Tunataka mtu wa kazi. Na mimi nataka kuona pia wale watu wapya wakileta new ideas katika the achievement ya rais maneno yao. Kwanza hii maneno ya masomo ni maneno ambayo imechanganya wananchi sana. Hii maneno ya JSS tunataka waziri ambaye anaweza sukuma tuweze kukua na easy way of doing JSS ama in CBC classes. Tunataka mtu ambaye anaeleza hao wananchi maneno ya the new funding model, kwa sababu bado watu wetu wamechanganikiwa katika hiyo maneno ya funding model. Ili mtoto wetu akienda university akiletewa kitu ambayo inasema school fees ni 100,000, anashangaa then sasa scholarship inaingilia wapi. Wacha watu wafunzwe na waweze kuwa mbele katika hiyo maneno. Na mimi tukirudi bunge tunarudi kumfanya vetting mtu yoyote ambaye wananchi hawaoni yako sawa. Mimi nitafanya public participation ndio nikienda bunge nijue na represent idea na ile maneno ambayo wananchi wameniambia, ili niweze kuwa sawa katika representation yangu. Ule waziri mpya amepewa maneno ya agriculture, ajue watu wetu hawajapata pesa ya kahawa almost close to 1 year, aweze kuwashughulikia hiyo maneno na tuweze kukua sawa. Na ile pesa ya cherry fund, ajue vile watu wataweza kufikiwa nayo kwa urahisi, ili watu wetu waweze kupona na waweze kupata kitu kwa mfuko. Na mimi nikiambiwa nishauri, mimi nasema saa hii ni wakati wa kurudishia watu pesa kwa mfuko.